Kikistenge Northern Chitap Collins in Kitakinike County, nebo Narako Lagago Much Kogimit Kondoid, nebo Kwenyik in County Northern Rebecca Tonge, Kula Serikalit ab Kenya Kwanza, Kuma Meeten Kotye Tagatugul, Anan Kogotye Tagatugul Nagi Much Kobit, Agamastane Chigil Sergali, Misingo in Chamait, nebo ODM, Kosipke Agrebeka Tonge, Kumuagu Lagako, Tenegi Much Kobe President, Ko Nagi Much Kium, Poro Shetugul, Emoni, of Region Natugula, Asukobit Kubois, and Kibagenge, Aksergalit, nebo Kenya Kwanza, Kamatonge, Gulenyo Lu, and Epigab Emoni. Gulekai much korob unde tutiga chwa serikali tap Kenya Kwanza asoko bit kiger gele katesta ikota imone korab kwa gimit kule serikali tap Kenya Kwanza ku eniguni gotseta tete tutiga chwa ganga tete tutiga somanet. For your information, this is not a coalition government. Our government is under His Excellency the President William Samoei Ruto. And your rais wetu na unajua watu wengine wanasema Raila ako hapa. That is not the meaning of broad-based. Broad-based ni kwamba, tunalete serikali yote, tufanye kazi pamoja, anda kiongozi mmoja, ambaye ni rais wetu, William Samoei Ruto. Na tunampenda sana. Na kwa mambo ya masomo, nimeona kumekuwa na shida mingi sana. Watu wakisema hii mambo ya funding model ni nini? Watu wakiuliza kwamba, hao watoto wetu wataenda shule namna gani? Lakini kama serikali ya Kenya Kwanza, nataka kueleza wazazi kwamba William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu amefanya masomo iwe rahisi under the new funding model. Bora tu ujaze hiyo karatasi vizuri, the questionnaire ambayo unaulizwa, fill it properly. Kwa sababu kama wewe ni orphan, kwa mfano mtoto ambaye hana wazazi na anaenda university, utakuwa ukilipa shilingi 6,000 peke yake. 6,000. Mbona mpigie serikali makofi?